Na mtazamaji, kuna mambo fulani ambayo yanafanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, huenda yanafanywa kimakusudi. Kwa sababu Wakenya hawajui ni kwa nini mpaka sasa William Samoei Ruto bado hajateua makomishna pamoja na mwenyekiti wa IEBC. Na ni kama anachelewesha hili jambo kwa ajili ya manufaa ya hawa viongozi ambao wako ndani ya serikali. Viongozi kama vile magavana, viongozi kama vile wabunge pamoja na maseneta. Kwa sababu leo hii mtazamaji wangu, kungekuwa na IEBC, kuna baadhi ya wabunge ambao wangekuwa wameng'atuliwa na wananchi wakaingia kwenye debe watafute viongozi wengine ambao watawaongoza vizuri. Na ndio manake unaona mtazamaji wangu, hao wabunge wamekuwa kimya sana, kwa sababu wanajua endapo IEBC itatengenezwa, wao ndio watakuwa wa kwanza kuathirika. Wananchi huenda wakaanza kudai haki yao wakitaka kuteua viongozi ama kuchagua viongozi wengine ambao watakuja kuwaongoza kwa njia ambayo inastahili. Na hata William Samoei Ruto mwenyewe anajua vizuri ukosefu wa IEBC hapa nchini Kenya ni manufaa kwa serikali yake. Na sasa mtazamaji wangu, wananchi wamefika mwisho. Mmoja wa majaji kutoka kwenye mahakama kuu, Justice Isaac Lenaola, hapo jana alizungumzia kuhusiana na ukosefu wa IEBC katika hii serikali ya Kenya Kwanza. Na ni madhara gani ambayo yatasababishwa na ukosefu wa IEBC kabla ya mwaka wa 2027. Mahakama ni kama imepigana kumshinikiza William Samoei Ruto atengeneze IEBC, lakini ni kama imeshindikana. Na sasa Isaac Lenaola, huyu jaji kutoka kwenye mahakama kuu, anawaomba wananchi, hasa vijana wa Gen Z ambao wamekuwa mstari wa mbele kupinga hii serikali ya Kenya Kwanza, wajitokeze kwenye mitandao ya kijamii kama vile X, waanze kutweet na kumshinikiza William Samoei Ruto wakiandika appoint IEBC now. Hata majaji wenyewe wanajua kabisa ni hawa tu vijana wa Gen Z ambao wako na nguvu ya kupambana na huyu William Samoei Ruto. Ulishuhudia vile ambavyo vijana wa Gen Z waliungana pale mwezi wa sita, na walianzia kwenye mitandao ya kijamii wakaanza kutweet Ruto must go, reject finance bill. Ni kitu tu ambacho kilianza kama mzaa. Maandamano kadhaa yakafanyika, lakini maandamano ya tarehe 25 mwezi wa sita ndio yalikuwa maandamano makubwa zaidi. Mamilioni na mamilioni ya vijana wa Gen Z walijitokeza kwenye miji mikuu na kuandamana kupinga ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Na hiyo sasa inaonekana ndio njia pekee ambayo inaweza mlazimisha huyu William Samoei Ruto atengeneze IEBC, achague mwenyekiti na makomishnas wake. Sasa hivi ukienda pale kwenye mtandao wa kijamii wa X, habari ambazo ziko trending ni kuhusiana na IEBC. Tayari wa Kenya wameanza kutweet appoint IEBC now. Na sasa William Samoei Ruto itabidi afanye jambo la busara, achague hii IEBC. Asingoje ifikie kama vile ambavyo ilifikia wakati wananchi walikuwa wanapinga ule mswada wa fedha wa mwaka 2024-2025. Kwa sababu endapo wananchi watafikia hicho kiwango tena, inamaanisha kwamba wananchi wataingia kwenye maandamano. Na unajua sasa hivi kila Mkenya ametoshwa na hii serikali ya Kenya Kwanza. Kama kuna maandamano mengine ambayo yatakuja kutendeka hapa nchini Kenya, mtazamaji, tunatarajia huenda yakakuwa makubwa zaidi kuliko yale maandamano ambayo tulishuhudia pale mwezi wa sita wakati Wakenya walikuwa wanapinga ile finance bill. Kwa hivyo sasa hivi William Samoei Ruto hana budi kutengeneza IEBC haraka iwezekanavyo. Wananchi hawezi kuendelea kuongozwa na nchi ambayo haina IEBC. Kama wananchi wanataka kubadilisha viongozi, hawezi kubadilisha viongozi sasa hivi kwa sababu William Samoei Ruto ana IEBC ambayo inaweza kusimamia uchaguzi wowote. Either ni uchaguzi wa MP, wa seneta, ama uchaguzi wa kiongozi yoyote ambaye wananchi wangependa kumchagua kabla ya mwaka wa 2027. Mtazamaji, William Samoei Ruto amekuwa akisema kwamba atatengeneza IEBC, atatengeneza IEBC. Yani amekuwa tu akipromise wananchi ya kwamba anaendelea kupanga vile ambavyo atatengeneza IEBC. Mpaka kuna kipindi wakati walikaa chini kwenye yale mazungumzo ya kitaifa na chama cha upinzani, ndio walikuwa wameanza kufanya mikakati vile ambavyo watatengeneza IEBC.
Lakini baada ya Raila Amolo Odinga kuingia kwenye serikali, hivyo ndio mambo ya IEBC yalisahaulika. Ni kama IEBC haina haja tena hapa nchini Kenya. Na hata ukishuhudia vile ambavyo aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, vile ambavyo alifanyiwa impeachment na huyu Kithure Kindiki akateuliwa na William Samoei Ruto na hatimaye kuapishwa, hakukuwa na ofisi ama ile IEBC commissioners pamoja na chairman ambao wangeidhinisha ya kwamba huyu Kithure Kindiki anatosha kuingia kwenye ile nafasi ya kuwa naibu wa rais. So mtazamaji, unaona kuna njia mingi za mkato ambazo zimetumika ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza wakati William Samoei Ruto anataka kuteua viongozi, kama tu vile ambavyo alimteua Kithure Kindiki bila uwepo wa IEBC hapa nchini Kenya. Na hata kama kunao, mtazamaji wangu, bado hawajakuwa wametosha kufanya maamuzi bila mwenyekiti wa IEBC, na hilo ndio jambo ambalo sasa hivi ukienda makanisani wanamsisitiza William Samoei Ruto atengeneze IEBC. Ukienda mahali kama kwenye mikutano unapata bado wananchi wanasisitiza William Samoei Ruto anastahili kutengeneza IEBC. Wanasiasa pia, mtazamaji wangu, wanamsisitiza William Samoei Ruto atengeneze IEBC. Kwa hivyo sasa ni jukumu la William Samoei Ruto aamue atangoja ifikie mali finance bill ilifikia, ama hatateua ili baraza la commissioners pamoja na mwenyekiti wa IEBC haraka iwezekanavyo, kwa sababu ukiona wananchi wameanza kufurika pale kwenye mitandao ya kijamii kama vile X, baadaye wataenda pale Facebook, TikTok, alafu sasa kutoka hapo huenda wakaanza kupanga maandamano tena ili kumshinikiza William Samoei Ruto atengeneze IEBC. Mtazamaji, kuna ujumbe ambao Justice Lenaola aliuzungumza hapo jana kuhusiana na vile ambavyo judiciary haijakuwa ikifanya kazi vile ambavyo inastahili. Kuna baadhi ya system ambazo zimekuwa zikikataa kufanya kazi, na ilishuhudiwa wakati wa impeachment ya Rigathi Gachagua, zile system za judiciary zilikuwa down, yani zilikuwa chini kabisa, hazikufanya kazi vile ambavyo inastahili, na hiyo tu ilikuwa ni impeachment. Na sasa Lenaola anajiuliza na anawauliza Wakenya, hebu fikirieni itakuwaje pale mwaka wa 2027 endapo hizo system zitafeli. Kwa hivyo huenda William Samoei Ruto akona mpango wa kutaka kushinda kwa njia ambazo zisizoeleweka pale mwaka wa 2007, na ndio manake unaona hata anaendelea kuchelewesha asiteue ile baraza la makomishna pamoja na mwenyekiti wa IEBC. William Samoei Ruto ndio amekuja kuiongoza hii nchi ya Kenya kwa njia ambayo ni tofauti. Katika historia ya Kenya, Wakenya hawajawahi kaa zaidi ya miaka miwili bila kuwa na IEBC, bila kuwa na ofisi za IEBC ambazo ziko na makomishna pamoja na yule chairman. Yule ambaye alikuwa hapo hawali tayari ya yuko kazini sasa hivi, yule Wafula Chebukati. Lakini bado William Samoei Ruto hana ofisi ya IEBC sasa hivi. Yeye anaongoza tu, ni kama tu ameamua kuongoza bila IEBC. Yeye ni kama ndio kila kitu. Yeye ndio executive, yeye ndio legislature, yeye ndio judiciary. Kwa sababu hata judiciary ambayo inastahili kumuongoza huyu William Samoei Ruto na kumshauri vile ambavyo anastahili kuiongoza nchi, ni kama pia imeshindwa kabisa. Ukiona mali mpaka judge, mmoja ya majaji kutoka mahakama kuu, anasema ya kwamba na waomba mjitokeze kwenye mtandao wa kijamii, anzeni vile ambavyo mlianza kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Mshinikize William Samoei Ruto appoint IEBC. Na inaonekana hata wao, mtazamaji wangu, kwa upande wao wameshindwa kabisa vile ambavyo watafanya ili kumwelezea William Samoei Ruto atengeneze IEBC. Nataka tu nikupe fursa kidogo, mtazamaji, usikie vile ambavyo Justice Isaac Lenaola alizungumza hapo jana kuhusiana na hii serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, huenda kuna majaji ambao ni wafisadi, lakini kuna baadhi ya majaji ambao hawapendi mambo ya ufisadi na siku zote huwa wanasimama na wananchi. Kwa mfano, huyu Justice Lenaola ni wachache ambao wangesimama na kumkashifu William Samoei Ruto. Majaji wengi huwa wako kimya na hata wanakubaliana tu na mambo yote ambayo yanafanywa ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Hebu sikiza ujumbe, mtazamaji, lakini kwanza na kuomba ujunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ndipo sasa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka, na pia na kuomba uweze kulike, kushare na kucomment ndipo sasa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. 2007
after the Crigler report on 2022 in the last election, we now know that technology has come to the fore. And we only touched and scratched the surface in 2017, but you know that 2022 was principally around the electoral process in the context of technology. And whereas in the Constitution, Article 86, which is now becoming the anchor of all presidential election petitions particularly, we must realize that in the use of technology by IEBC, the question remains, has that use of technology met the standards of integrity, verifiability, security, and transparency? And I again prophesy that in the 2027 election, there is no doubt that technology will be the functionary and core question that we must address in the election petition subsequent to the elections. Those of you who followed the Rigiji saga will remember that at some point, the judiciary website, the online filing system, went down. I want you to carry this question into 2027. Why did that online platform collapse? Why did the firewalls that we created before 2022 suddenly become vulnerable? And imagine what may happen in 2027. I will say no more, but think about it. Let me quickly speak about disinformation and misinformation in the electoral cycle. And if I repeat what others said yesterday or this morning, do forgive me. I was not invited yesterday. Samaji, huo ndio ujumbe ambao tumeupata kutoka kwa moja ya majaji kutoka pale kwenye mahakama kuu, Isaac Lenaola, ambaye anamkashfu William Samoei Ruto vile ambavyo amepuuza na amekawia bila kutengeneza IEBC. Na sijui maoni yako ni gani, mtazamaji wangu? Je, unaona uamuzi wa Wakenya kuingia kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kutweet wakisema kwamba appoint IEBC now huenda ukasaidia ama William Samoei Ruto atangoja mpaka ifikie kiwango ya kwamba hao wananchi wanataka kuingia kwenye maandamano? Kwa sababu hata ukiangalia mambo ambayo yamepita hapo awali, mpaka wananchi wafikie kiwango cha kuingia kwenye maandamano ndio William Samoei Ruto huwa anaenda na anasema kwamba hilo jambo amelisimamisha. Kuanzia pale kwenye ule msaada wa fedha wa mwaka 2024 mwezi wa 6, ni mpaka wananchi walipoingia kwenye maandamano William Samoei Ruto ndio alilazimika kutupilia mbali. Ukiangalia mambo ya Adani, ilikuwa imebakisha tu kidogo hivi wananchi waingie kwenye maandamano kupinga kuuzwa kwa kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport. Na sasa swala lingine ndilo hili hapa, swala ambalo linastahili kushughulikiwa kwa dharura. William Samoei Ruto atengeneze IEBC haraka iwezekanavyo. Wananchi wako na hasira na viongozi ambao hawafanyii kazi vizuri. Wananchi wako na hasira na viongozi ambao ni wafisadi. Na kwa hivyo uwepo wa IEBC hapa nchini Kenya utasaidia pakubwa sana wananchi kukabiliana na viongozi ambao hawafanyi kazi vizuri, viongozi ambao wamesahau kuwafanyia wananchi kazi. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini na kuomba uweze kulike, kushare, ndipo sasa hii video iweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende bali mtazamaji, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha.